Hello, karibuni Swahili Cryptos. Na bila shaka mko poa kabisa. Leo nahitaji nionyeshe jinsi ya kununua coini kwenye soko la Binance. Baada ya ikiwa umesha deposit stable coin kama USDT au BUSD. Sasa mimi hapa nina USDT, kwa hiyo nitaenda kuonyesha jinsi ya kununua coini kwa kupitia USDT. Muda huo ikiwa tayari umesha deposit kwa njia ambayo nilielekeza kwenye video iliyopita ya jinsi ya kudeposit kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa hiyo kwanza kabisa tutaingia kwenye soko la Binance. Na niliwaambia kwamba ili uweze kununua coin nyingine Binance inabidi uwe na dola kuanzia 11. Mfano ukiziangalia hizi zote una uwezo kuzinunua hizi coin, lakini kwa kuanzia dola 11. Sasa sisi tutatumia pair ya USDT, tutakuja hapa USDT, na coin ambayo mimi nahitaji na nina shida nayo kwa sasa hivi ni BNB. Kwa hiyo nitakuja hapa BNB kwa USDT, au kama haipo una search coin hapa BNB kwa USDT. Nakuja hapa kwenye spot, lakini usiingie kwenye futures. Hii ni maelekezo kwenye spot kwa ajili ya kuhold coin. Yaani unanunua coin leo kwa ajili ya kuja kuuza baadaye ikiwa imepanda thamani zaidi, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili. Kwa hiyo tutabonyeza hapa BNB, hapa ndo niliokuwa na shida nayo. BNB moja kwa leo thamani yake ndio hii dola 513. Kwa hiyo sasa ukitaka kununua unatakiwa uje hapa sehemu ya buy, unabonyeza buy. Hapa kuna vitu vingi ambavyo vya kuzingatia. Ukija kwenye sehemu hii hapa inaonyesha ni limit. Kuna sehemu ambapo ukibonyeza ni kama option nyingine. Kuna limit. Limit una seti kwamba nataka BNB zinunuliwe kwa USDT ikifika BNB kiasi fulani. Ukibonyeza hapa kwenye market, yani unakuwa muda ule ule unanunua moja kwa moja kutoka kuingia kwenye market bay iliyokuwepo. Kwa hiyo sisi hapa kwa sababu tuna haraka tutatumia hii market order. Japokuwa una uwezo wa kutumia limit ukanunua kwa bei yako. Kwa hiyo cha kwanza sijahamisha fedha. Inabidi nizihamishe kwa sababu zipo kwenye funds. Inabidi nizihamishe hapa USDT. Ninazo 11. Kwa hiyo nizihamisha alafu narudi kwenye market ya BUSD BNB kwa USDT. Ambao mimi nahitaji kwa wakati huu. Kwa nitaingia, nitakuja moja kwa moja kwenye buy market, alafu nitaweka hapa kwenye asilimia, unaweka kiasi cha fedha ambazo unazihitaji. Mfano kama ukiangalia kwenye limit, ukiweka asilimia 25 ina maana asilimia 2 dola 2.5 ndio unanunua, lakini kwa sababu ya ninio soko unahitajika uwe na dola 11, inabidi tuweke yote 100. Kwa kiset limit hapa itajinunua kwa bei hii iliyokuwepo sokoni. Kwa hiyo mimi nachagua market order, alafu na iset yote dola 11, alafu nakuja kubuy. Inakuwa tayari nimeshanunua BNB. Kwa ukija hapa sasa kwenye wallets unakuja kukagua hela zako. Unakuja kwenye spots hapa, alafu unazikuta BNB hii hapa. Unazikuta zipo dola 11.17. Alafu hii toto 0.02179345 ni kiasi cha BNB ambazo unashikilia. Na hii ni sawasawa ambapo kwa thamani ya sokoni sasa hivi ni sawasawa na dola 11.16. Hapa ilikuwa kuna kama 0.4 hivi ilikuwepo akiba. Na ingawa ingekuwa ni dola 11 ile ile alafu hakuna kiasi, ingekuwa zinasoma kama dola kwenye 10.26 hivi, kwa sababu kuna mambo ya fees. Kwa hivi ndivyo unavyoweza kununua coin baada ya kudeposit stable coin, na unachagua coin yote unayotaka unanunua. Kitu ambacho nasisitiza sana kuwaomba, na waomba sana musubscribe channel hii kwa ajili ya video zinazofuata. Hakikisha una share kwa ajili ya kuelimishana zaidi. Elimu hii ya crypto inatolewa bure kabisa hapa, na
acha maoni yako yoyote uliokuwa nayo, kama una swali lolote uliza, kama una kitu chochote ambacho hauelewi kuhusu cryptocurrency uliza kwenye comment ya hapa, na muda wowote ule nitakuwa tayari kukusaidia. Kwa hiyo asanteni sana, usisahau kusubscribe hii chaneli na kugonga kengele kwa ajili ya notification ya video mpya zinazofuata. Video inayofuata nitakuja kuonyesha jinsi ya kuuza coin, yani stable coin, jinsi ya kuuza kwa kupitia P2P. Maana hii swali nimeulizwa sana. Nimeshanunua coin Binance, nimeshanunua coin nyingine na nimeshapata faida. Nahitaji hela zangu mimi nitumie na muuzaje coin? Kwa hiyo nitakuja kuonyesha kwa kupitia njia ya P2P, jinsi ya kuuza coin Binance kupata keshi kwa njia ya P2P. Kwa hiyo usikose video hii.